Naam, mwana Steam TV, mwana sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi tunakwenda kuiangaza NBC Premier League katika mchezo ambao unakwenda kukipiga hivi punde tu baina ya Dar es Salaam Young Africa na Tabora United, mchezo ambao unataraji kwenda kupigwa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma majira ya saa 1 kamili za usiku. Kwa hapa tunakwenda kuitazama mechi hii kwa kina kabisa kuweza kuona nini ambacho tunataraji kwenda kukiona katika mtanange huo. Basi kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, ndio kwa mara ya kwanza umeingia katika Steam TV, basi tukuombe uweze kufanya hivyo kwa kulibonyeza ile neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno or, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo zitakazokuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Pia bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuseti nywele kwa style tofauti tofauti. Wanasuka misuko ya aina mbalimbali. Wanafanya makeup and simple makeup kwa gharama nafuu kabisa. Nzuri na kubwa zaidi, wanapamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa. Wanatoa elimu ya urembo kwa ada nafuu. Kozi fupi ya miezi mitatu kwa ada nafuu kabisa. Karibu Jema House of Beauty uweze kujifunza namna gani unaweza kuwa mtu mzuri kabisa wa kuweza kufanya shughuli zote zinazohusiana na saluni ya kike. Wapo Kimara Stopover karibu na ofisi ya serikali ya mtaa wa Kimara Stopover. Ukifika Kimara Stopover, ulizia serikali ya mtaa wa Kimara Stopover katika jengo la Kapinga floor ya chini, utawakuta hapo Jema House of Beauty wakiwa wanatoa huduma wakiwa mkabara pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover. Basi karibu waweze kukuhudumia. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwapigia nambari 0656527058. Kwa kupiga namba hii, basi moja kwa moja unakwenda kuwapata Jema House of Beauty, ambao wanakuambia Jema House of Beauty, your beauty is our duty. Yani urembo wako ni jukumu letu kukupendezesha. Basi karibu tuweze kuendelea na uchambuzi wa mechi hii baina ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Tabora United. Ukiangalia mechi hii ambayo inakwenda kuwakutanisha mabingwa watetezi wa NBC Premier League, Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Tabora United, unaona ni jinsi gani anakwenda kukutana mkubwa na mdogo katika mtanange wa NBC Premier League. Lakini unapokwenda kuangalia katika mizania, unaona kabisa kwamba Dar es Salaam Young Africa anakuwa anapewa option kubwa zaidi ya kuweza kuibuka na matokeo mazuri dhidi ya Tabora United. Kwa sababu ukiangalia katika msimamo wa ligi, tunamuona Tabora United anashika nafasi ya 12 akiwa amecheza michezo 12 akiwa na magoli ya utofauti negative 7 akiwa amevuna alama 13. Ambao ukiangalia kwa alama hizi 13 kwa upande wa Tabora United, ukija ukipima katika viwango vya ufanisi, kwa maana ya kwamba hawa kwa michezo 12 ambao wamecheza walistahili kuwa na alama 36, ambapo kwa maana ya kwamba kila mchezo mmoja waweze kuvuna alama 3. Kwa hiyo kwa michezo 12 walistahili kuwa na alama 36, ambacho kiwango cha ufanisi kwa wao kingekuwa cha 100%. Lakini ukija kuangalia wao katika hiyo michezo 12 wameweza kuvuna alama 15. Kwa wao wamevuna alama 15. Ambapo ukija ukipiga kiwango cha ufanisi katika hii timu ya Tabora United, kwa maana ya kwamba ukichukua 15 ukizidisha kwa 100% ukigawanya kwa 36 ili uweze kupata kiwango cha ufanisi. Kwa ukiangalia moja kwa moja
Ambapo ukiangalia kwa upande wa Tabora wameweza kucheza michezo 12 na katika michezo hiyo 12 wameweza kuvuna alama 15 na kuweza kupata tofauti ya magoli ya negative 2. Wana negative 2 magoli. Kwa hiyo unaangalia hapa, ukiangalia kiwango chao cha ufanisi kwa michezo 12 itakiwa wavune alama 36, kwa maana kwamba kila mchezo waweze kushinda alama 3 kwa kila mchezo. Kwa hiyo wao wameweza kuvuna alama hizo 15. Kwa hiyo kiwango cha ufanisi, kama ingevuna kwa 36 maki ingekuwa na kiwango cha ufanisi cha 100%. Wao wamevuna alama 15. Kwa hizi alama 15 ukija kuzipiga katika kiwango cha ufanisi, unakuja kugundua kabisa kwamba wao wamepata alama ngapi. Kwa mfano ukichukua 15 ukazidisha mara 100 alafu ukagawanya kwa 36, kiwango chao cha ufanisi ni 41.66666, kimehesabu tunasema to infinity. Kwa hiyo ina maana kwamba kiwango chao cha ufanisi Tabora United tunaiweka katika 41.6%, ambao tuki approximate inakuwa ni 42%. Lakini ukija kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, wao wamecheza michezo 10, wana difference ya magoli 24 na wamevuna alama 27. Kwa hiyo katika michezo 10 waliocheza, ilistahili waweze kupata alama 30, ambazo ili waongeze kuwa katika kiwango cha ufanisi cha 100%. Lakini hawa wameweza kuvuna alama 27, ambapo ukiangalia hapo 27 ukizidisha kwa 100 ukiganya kwa 30, ukichukua 21 ukiganya kwa 30, inamaanisha kwamba wao kiwango chao cha ufanisi kinakuwa ni 90%. Kwa hiyo leo hii wanakwenda kukutana Giant pamoja na Underdog, kwa maana ya kwamba Tabora United yeye anakuwa na kiwango cha ufanisi cha 42%, anakuja kukutana na mwenye kiwango cha ufanisi cha 90%. Na maana kwamba paka anafikia kucheza mechi 10, yeye kiwango chake cha ufanisi ni 90%. Kwa hapo nafikiri nitaeleweka zaidi kwamba ni kwa namna gani kwamba Dar es Salaam Young Africa kwa mujibu wa mahesabu ya kwenye makaratasi, kwa mujibu wa mahesabu ya kwenye madaftari, inaonekana kabisa kwamba Yanga yuko katika eneo zuri zaidi kuliko upande wa Tabora United, ambapo ukiangalia katika 100%, Tabora United anadaiwa karibu 48%. Lakini ukija kuangalia Yanga katika kiwango cha ufanisi katika 100%, anadaiwa 10%. Kwa hiyo unaona kabisa hapo ni jinsi gani kwamba Yanga yuko juu kwa upande wa Tabora United. Lakini pia ukija kuangalia upande wa Dar es Salaam Young Africa, kutokana na asilimia alizokuwa nazo. Kwa hiyo kwa siku leo mimi naweza nikarejea tena kusema kuwa tunaenda kuangalia sababu ambazo zinaweza zikaifanya Dar es Salaam Young Africa siku ya leo kuweza kuibuka na ushindi katika mechi hii, sababu nne za Yanga kuweza kuibuka na ushindi. Sababu ya kwanza ni Dar es Salaam Young Africa, wao ndio mabingwa watetezi wa NBC Premier League, wakiwa wako nyuma katika msimamo wa ligi chini ya Azam, ambao wao wana alama 31 wakiwa na alama 27. Kwa sababu wao mentality yao pamoja na mipango yao ni kutetea ubingwa wa NBC Premier League, na hadi sasa inaonekana kuna mtu anaitishia ile nafasi ya kuweza kuchukua ubingwa, kwa maana ya kwamba Azam amekuwa na consistency nzuri ya kushinda michezo baada ya kupoteza dhidi ya Namungo. Baada ya hapo tumeona amekuwa na consistency ya kuendelea kupata matokeo mazuri kwa kila mechi ambayo anakutana nayo, na hadi sasa anakuwa na michezo 13 akiwa na alama 31, ambapo kwa Dar es Salaam Young Africa anakuwa na michezo 10 mkononi, wakati huo akiwa na alama 27, akiwa na advantage ya kuzidiwa michezo mitatu. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam Young Africa, kwa mechi kama hii ambayo anakwenda kuipunguza katika ile michezo mitatu anadaiwa na Azam, inamaanisha kwamba atafanya kila aliwezalo ili aweze kuhakikisha michezo mitatu anadaiwa na Azam yote aweze kupata matokeo. Kwa maana hiyo kwamba akishinda michezo mitatu anakuwa na alama 9.
anaposhinda alama 9 inamaanisha kwamba alama 9 ukija ukiongeza kwa hizi alama 27 alizokuwa nazo, manake anakwenda kuwa na alama 36. Kwa hiyo ina maana kwamba hapo inakuwa tumeweza kulevo michezo, wote wanakuwa na michezo 13, lakini darasa la Yanga Afrika anakwenda kuwa juu kwa alama 5 zaidi ya mpinzani wake ambaye ni Azam. Kwa hiyo hapo unaona kabisa kuna umuhimu mkubwa wa darasa la Yanga Afrika katika kuweka performance ili waweze kupata alama hizo 9. Kwa alama 9 kampeni yake inaanzia katika mchezo dhidi ya Tabora United. Kwa hii ni sababu ya kwanza ambayo inaipelekea darasa la Yanga Afrika kuweza kuhakikisha kuwa wanakwenda kupata matokeo mazuri katika mechi hii dhidi ya Tabora United. Sababu ya tatu, sababu ya pili ambayo inaipelekea darasa la Yanga Afrika kuweza kupata ushindi katika mechi hii ni sababu ya kikosi. Ukiangalia kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, aina wachezaji waliokuwa nao, ukipanga hata kikosi cha namba 2 ukija kulinganisha kikosi cha namba 1 cha upande wa Tabora, unaona kabisa kuna vitu ambavyo viko tofauti kabisa, na Dar es Salaam Young Africa wanaonekana kabisa kwamba wako vizuri zaidi. Ukichukua professionals players wa Dar es Salaam Young Africa, ukimchukua Stephanie Aziziki, ukimchukua Pacome Zuzu, ukimchukua Yao Koasi Atoula, ukimchukua Joyce Romalisa Mutambala, ukimchukua Jesus Tukapeli Morocco, ukimchukua Scott Makudubela, ukimchukua Harid Aucho, ukimchukua Didi Diara. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa squad waliokuwa nayo ni squad ambayo iko na nguvu ya hali ya juu. Na ukiangalia ukija kufananisha na squad ambayo ipo kwa upande wa Tabora United, ukimchukua Nobo ambaye ndio goalkeeper wao ambao wamemtoa Nigeria, ukimchukua Mbombo, ukimchukua Shishimbi, unaona kabisa kwamba ni sawa wanakuwa na wachezaji wa kimataifa, lakini ukija kuangalia katika renki za ubora wa wachezaji hawa pamoja pia na madaraja, unakuja kuona kabisa Dar es Salaam Young Africa wako vizuri zaidi ya upande wa Tabora United. Mizania inakuwa inaelemea zaidi upande wa Dar es Salaam Young Africa. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ambayo Dar es Salaam Young Africa wanahitaji kwenda kushinda mechi hii kwa sababu hiyo ni kwamba ni kutokana na historia ya Yanga kuweza kupoteza mchezo wa ugenini dhidi ya Ihefu. Kwa hiyo wamekuwa na historia mbaya katika viwanja vya ugenini. Kwa hiyo leo hii wanakwenda kucheza ugenini tena, kwa hiyo lazima watakwenda kuifuta ile kasumba ya kuweza kupoteza ugenini. Tumeshuhudia mwaka uliopita, msimu uliopita waliweza kupoteza kwa mara ya kwanza dhidi ya Ihefu wakiwa away, na mwaka huu pia mechi ya kwanza kupoteza wamepoteza wakiwa away. Kwa hiyo imeweka awareness kwa upande wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo ina maana kwa tahadhari kubwa sana wataingia kuhakikisha kuwa wanaenda kupata alama 3 siku ya leo wakiwa away, ili kuweza kutengeneza mazingira ya kuweza kujiweka sawasawa katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo ni sababu ambayo itakwenda kuwafanya waweze kushinda. Na sababu ya mwisho kabisa, hii ni sababu ya hali ya benchi la ufundi pamoja na hali ya kikosi, kwa maana kwamba mchezaji mmoja mmoja, ukiangalia mchezaji mmoja mmoja katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, ushindani wa namba umekuwa ni wa hali ya juu. Ukiangalia tulizungumzia masuala ya rotation, tuliona katika mechi iliyopita dhidi ya Mtibwa Sukari kocha Gamondi amefanya rotation, na pia tukaja kuona magoli 4 yanakwenda kupatikana. Kwa hiyo ukiangalia hata mechi ya leo, hatujajua Gamondi ataingia na approach ya kikosi cha aina gani, lakini unaona kabisa ukiweka Ntiti nje, ndani inakuwa Ntiti. Kwa hiyo kuna kila hali ya kuweza kuonyesha kuwa ule ushindani wa wachezaji wenyewe kwa wenyewe kuhakikisha kutaka kumuonyesha kwamba mwalimu, mimi nina kitu fulani mguuni mwangu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hiyo pia ndio inaweza ikapelekea kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa kuweza kupata matokeo katika mechi hii ya leo. Kwa hiyo all in all, tusubiri muda wa mechi ukifika, tutaona kwamba nini ambacho kitatokea, na baada ya hapo tutakuja kudiscuss kile ambacho tumekiona hapa ndani ya Steam TV.
Muda wote huo ulikuwa nami mchambuzi wa soka kutoka hapa Steam TV, si mwingine bali ni Steven Mapunda. Hadi wakati mwingine katika meza ya uhariri, yuko Damian Mapunda. Kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, ni kuombe uweze kufanya hivyo. Bonyeza ile neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, ibonyeze hiyo kengele. Ukifanya hivyo unakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na utakuwa unahabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Basi hadi wakati mwingine, nikutakie usikivu mwema na muendelezo mwema wa vipindi vinavyoendelea ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, asante sana. Sahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upandaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wana set nywele kwa style tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwa jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty. Wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa